Watu wengi tunahitaji mafanikio. Tunaposema mafanikio, tunazungumzia pesa. Je, tunapataje mbinu ya mafanikio? Karibu katika chaneli hii. Utapata mbinu za kupata pesa. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe kwenye chaneli hii, like video na usiache kucomment. Hello, mambo vipi mabibi na mabwana? Kama tunavyofahamu, kubeti ni ajira kama ajira zingine, tunaweza tukasema hivyo. Na hii ni website ambayo inaitwa Betting Tips. Sasa hii ni website ni ya mshikaji mmoja hivi ambaye yeye ameweza kujikita kwa kutoa hizi sure odds, lakini pia kama utanufaika nazo basi whatever. Ukitaka kumtafuta utamtafuta. Na kama utaendelea kudumu nazo ama kuishi nazo hizi ambazo wanazozitoa, basi poa, utakuwa unaishi nazo. Na hapa kuna mechi kadhaa ambazo zimepita. Kuna hii nadhani ni tarehe 23. Manchester City ambayo na teregram, lakini pia kuna Barcelona na Celta Vigo ambayo ni saa 1:30. Hizi ni leo ambapo ninapoongelea. Lakini kuna hii Burnley na Manchester United correct score, utatashinda. Na huko chini huko sasa kuna hizi ambayo ni za tarehe 24 mwezi wa 9. Hizi hapo tarehe 24 mwezi wa 9 ambayo ni Aston Villa na Chelsea ambayo ameweka under 3.5. Kwa hiyo unaweza kuchukua hii Chelsea na Aston Villa ukaweka under 3.5, lakini pia kuna Liverpool na West Ham ambayo ni tarehe 24 nayo pia. Hiyo ameweka kona 9. Kwa hiyo hapa zipo mbili hadi sasa hivi tumeshapata mechi mbili. Na huko chini tutaweza kuona Real Madrid, Atletico Madrid na Real Madrid ambao utaona hii ni kipindi cha kwanza watadraw. Kumbuka katika hizi issue lazima ufahamu vitu ambavyo kuna kufeli na kufaulu. Kwa hiyo unapofanya hii kazi basi inabidi ufahamu hilo kwa ule mtu ambaye anaanza. Lakini katika chini ya video kuna video ambayo nimeiweka, nadhani hiyo itakusaidia ama itamsaidia ule mtu ambaye anaanza. Yaani hajui, ana idea yoyote, hajui timu, hajui afanye. Inabidi ukubali matokeo kwamba hujui. Na utakiwi tamaa, uweke kiasi kikubwa, weka kiasi cha kawaida. Ukiweka tamaa, usha siku utaishia njiani na utakata tamaa. Weka tu kiasi cha kawaida. Kuna wengine watakuwa wanaweka 100, 200. Baadaye ukishaona wazoefu na nafahamu, wao wanaanza kuweka kiasi kikubwa. Kwa kuna video hapo chini imeshaonyesha jinsi gani ya kuchambua mechi ili mali kuweza kujua, lakini matokeo waga yanatokeaga tofauti na ni jambo tu ambalo la kupotezea. Na cha msingi ni kusonga mbele, kwa sababu kila mtu anakuwa na nia ama anakuwa na system ambayo inapelekea kuweza kufaulu. Lakini pia kuna mbinu ambayo nishaelezaga zamani kwamba hiyo usichukue mechi nyingi, chukua mechi chache. Lakini pia zina odds nyingi ambazo zinaweza kukusaidia. Chagua kabisa, fanya utafiti. Ya kwa wale watu ambao wanaanza. Kwa hiyo baada hapo utaweza kuwa wanafahamu wanakosa, wanafaulu wanakosa, wanafaulu mwisho siku wataweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni moja tu kuonyesha hii website ambayo inaitwa Betting Tips. Ili madi kuendelea kupata update kama hizi, unachotaji kufanya unaweza tu subscribe kugusa na button ili endapokea video, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia usisahau ku comment au kushare na kutoa maoni kama umesha kuitumia hii website ikakunufaisha ama la. Itakuwa ni vyema zaidi na ni bora zaidi. Asante.